Ni biashara ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa muda mrefu sasa ya kutengeneza bidhaa hizi ambayo huchanganywa na bangi. John Kitonga na Robert Mwaniki ni wamiliki wa biashara hii katika mtaa wa Kidurai. This is snacks which are sold to children going back to school within Thika and Kidurai 45. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kiambu Ali Nuno, anasema kuwa bidhaa hii hununuliwa zaidi na wanafunzi na pia watoto wadogo. Vilevile aongezea kuwa bidhaa hii huchanganywa na unga wa ngano. And this product is prepared from two substances, main substances. One is what we call cannabis sativa, bangi. It is grinded, then packed with a wheat flour to produce this product. Aidha, Nuno ametoa onyo kwa wananchi kujiepusha na ununuzi wa bidhaa hizi. So I want to inform the general public to be very careful of what our children buy or take as snacks. Bangi inachukuliwa, inakuwa grinded na inakuwa itachanganywa na unga ngano ili kutengeneza biskuti. Kwa sasa washukiwa hao wametiwa mbaroni na kusalia katika kituo cha polisi cha Thika, huku msako mkali ukianzishwa ili kuwanasa washukiwa zaidi. Elijah Rono, KMTV.